watu ambao wanataka kunisulupisha huo msemo najua kwamba si mapenzi yao. Hata chinzi tulivyo na hawa manabii wanapohubiri injili, ile roho ya malaika ndio imo ndani mwao. Na wale wanao nena ya kwamba wanataka kunisulupisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na waondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri. Na hakuna maandiko kwa kitabu cha sheria katika kitabu cha agano mahala ambapo wameandika kwamba Yesu atasulubiwa mara ya pili. Kwa hivyo ujio wa Yesu ni kunyakua kanisa, kuandaa mioyo ya watu itende mapenzi ya Mungu. Angalia kwanza sasa hivi dunia yote hawajui sabato, na imewekwa kwa amri 10, remember the sabbath there.